Oui. Sinewani. Any day, ma bano. Any day, tous, tous. Place de sengate la fanga jida de. Aungo suka do. Fanga baji de ja. Ulo jida la kamu jida la. Jamaa chukua o. Wallahi jamaa. Ami ya la jida ka. Ka ndo chika. Ka jija. Basa ma ese uko ma do jia kokula. Wallahi bino wala. Kawula bana la kamu bana la kakla kan yufu ka baji dala. Jamaa ni jamaa. Jamaa ni jamaa. Ani artisu. Artisi be Afriki be. Huh? Eh, chani jamaa ni dak wa teru. Aha. Atiri bila jele koko bina. Eh, ala kuanga artisi sa ala. Jamaa ni jamaa. Ndamu na ma jamaa ni garbo artisu yo. Basa nzera wa. Nzera ambie yere. Huh? Ni anya kene jeka. Da. Abi kia de. Eh, basa ya jodo kene sala. Ho, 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 ho. Artisi be. Abe, abe. Siriki bala. Siriki bala. Doko baba nungana lebi nao. Nejoy. Wuli, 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 wuli. Eh, ya ara masra. Ya ara, ebina sana suwa muka. Nungana. Kaya fima muna. Shira yana li. Kasi yana chukodi. Suna kushuna. Muna. Awa, iso mni. Mili kapu. Muna. Gile. Ni gelea bila efra au na na kuye peti au na kuye akawarda umote. Yes. Ani na son dus kuye sa jobe ni daka. Atene bolu. Ati bolu ebe kwanza kwa la kafende ba torande. O esini o ti biye kuye. Ni femi di mo esini isuna horoti aide. Aula ni menji di. Aha kijiga joni. Masika na pamba ni masika na bila dosini. Aha yala na mida. Na minga na mibo au go fanya na. Masika ni sini ne. Masika na sa. Aire bika aire nini? Naso dosu naso. Ado aire bi tota ka adu la ika wari na fata go kama. Ni tado na mafa aire. Ha? Ni tado mafa. Aki magonye. O esini ne. Le 11. Ibi na ibi mago pona ni sababu bena lala. Shegi na dima. Akona ati sevali mama. Kawari mama bula la bla yo bla pep. Acharo masa. Shegi ni bidi. Ha, tawari kala. Alaga siri la na chani angata. Mimi sa. Atami. Ha? Mimi. E basi ya re baro chuma bicha chuma na ndara kwenye kwa bana ndara pasi kwa ngoro. Wala hile chita. Fempe ni ala ni pasi chita. Ata. Ni ndara kwa kupona mpani uta kasi kwa wala. Eh. Wala hindi da. Ha beri. Ni ita. Da. Eh. Wala hindi. Chani. Wala hindi benda ya. Chani. A beri mpani pasi benda ya. Wala hindi benda ya. Wili. Wala hindi tuli. Chani wili. Ni sinu chita basi wa sabasa. Wakate. Wili. Wili chani. Wili. Chani wili. Wili. Masa balik.